Oui, India. Bonjour. Aline. Papa. Karine. Bonjour. Karine. Aline. Papa. Bonjour, non, non, comment ça? Ah, papa. Hein? Je suis tombé à la maison, je suis tombé à la maison. Oui. Ah, non. Je suis tombé à la maison. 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 Je suis Jina yangu mimi ni Joseph. Joseph. Natokea Bukavu. Nilifika hapa jana. Bahati ya ubovu kufika jana kupoa. Sasa tunashika mbato. Bali tuiba shakoshi, mkoma nguo, telefone. Ndio tu nilichelewa sana kukupata. Ndio. Nikiwa mdogo wangu sasa yuko malali. Ndio nimeona nimwache nikiwa mbele nikuone mimi. Ndio. Mimi ndio mtoto wa marehemu François. Marehemu François. Oh, kijana wangu. Karibu sana. Karibu sana kijana. Karibu sana. Ali, huyu ni ndugu yako. Ndio baba yake o kama vile anasema ni Papa François. Tulitumika naye. Kijana, mimi ni rafiki yake kweli na marehemu baba yako. Na baba yako alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Baba yako alikuwa karibu na mimi kila mara. Na tulibatika kutumika kufiltiza tulitumika miaka ya kutosha na basi Mungu anasema yeye ni Mungu hawezi kumkondane Mungu Kenya anapenda kutenda atatenda tu na anakuwa na malengo na objectif ya kuumba mtu na ndio maana usijikute mnyonge usijikute mnyonge yeye anasema kwamba yeye ni baba mayatima baba mayatima na kwa bahati nzuri baba yako aliacha mali kadhaa na ile mali aliniachia mimi na ni kweli ni wewe ulikuwa unaniita kwa telefoni ndio siwezi kuzulumu mali ya mtu ama jasho ya mtu ijapokuwa amekwisha fariki tulitumika na baba yako siku nyingi na baba yako aliacha sehemu ya mali aliacha parcelle mbili ile parcelle kuko parcelle moja iko filtizaf kuko parcelle iko pale na parcelle nyingine iko hapa modela pe mikanda yote niko naye na aliacha au moins 2830 dollars iko hapa oh yes yeah ah hii ni konti yako kenye iko deja pale pa banki yetu pa tembe iko 2830 dollars na mikanda ya nyumba kama vile Mungu aishivyo leo unaweza kuja samedi siku ya posho unaweza kuja utakuja chugua mikanda ya nyumba yako na unasema mlikuwa wawili mwingine iko wapi anakunjwa sana umatu basi pamisha imani kwa china la Yesu mwana wa Mungu aliye hai naombea familia hii unajua ni mayatima na kama ni mayatima wewe ulisema wewe ni baba mayatima na ni bwana wa wajane hawa watoto ambao wanabakia bila wazazi ukumbuke yule mwenye analazwa huyu mwenye hajiwezi tena kwa china la Yesu mwana wa Mungu aliye hai ninyi watu wenye kusumbuka Bwana Mungu yuko nani pamoja. Bwana yuko na nia kukutafuta wewe ungalune nitanga tanga. Njoo kwa Bwana. Mungu atakusamehe makosa yako yote. Hii siku ni ya mwisho kijana mwenzangu. Ndugu mwenzangu. Acha kupita kwa kazi na kuniona hapa niko na ubiri maneno ya Bwana. Amena. Hii siku utalia na kusaga meno siku Bwana.
Richard. Mimi nilitoka pa kazi nikaenda kumtembelea yule mwanamke wa pale chini pale pamoja pale. Pale pia tuna shida kama. Fika kule nakuta kwa situation nyingine. Situation gani tena? Alikuwa na mimba. Mimba? Sasa kuhusu Aline. Kumbe ulikuwa unampenda Aline na uko na mwanamke pembeni? Richard. Wewe unajua kisi tu unaishi. Mimi yule mwanamke alikuwa tu nipite, basi nipige niache. Lakini bahati mbaya ndio anabeba mimba. Mwanamke mimi nilikuwa napenda mimi ni Aline. Mwanamke tunapendana naye. Na sijui Aline habari ikimfikia hata sijisikia yani. Mika, kuna Aline. Sitamwambia, sitamwambia. Na nikimwambia kwa kisi tunapendana na Aline. Hautamwambia? Sitamwambia. Hapana. Hautaweza kumwambia. Ufikisha habari kwako na kusikia kwa wengine. Utapata tofauti. Sasa akisikia kwa wengine na wewe unashinda kumuumiza, sasa wewe unaficha kama siri. Inatakiwa wewe huyu mwanamke unamkosea. Uende ukamwambie. Unajua hata mwenyewe, unajua yule mwanamke yuko na mtoto. Na huyu Kenya alitokea kubunisha, alikuwa kwa nyumba yule mtoto alimzana kwa nyumba. Unajua je kile alitokea? Wewe unafika tunaparamia unampa mimba. Uache mwanamke mwenyewe alikuwa anampenda mwa familia nzima Aisha yuo mwanamke mtu utaoa. Shuna sasa bila kupenda kupika unaacha kupika unaacha. Kitu kama unapenda mwanamke, natakia nampenda ule ule. Labda sasa vile wao waelewe. Mimi sikusema kama mimi yule mwanamke mimi nabebesha mimba nilikuwa nampenda. Tatizo ni ile ya kusema nipite kwa leo na nitaacha. Bado mimi ndo nabeba mimba. Mimi kisha kuna mnadamu yangu, kuna gisi Richard. Mimi kusema kweli yule mwanamke mimi sikuwa nampenda. Ilikuwa ni vile vile ya kusema mapasta. Ya kusema nipike niache. Bati mbaya. Hii habari kaka wakisikia maiki utakosea familia sana kaka. Nikuambia Aline. Utoko mamuzi gani Aline nyata na maiki. Asa hape. Kama tutakwasa kula jiuza umoto. Inatakwa hende mambia Aline ukweli. Hende mambia Aline ukweli wako wote. Ok. Jose. Karibu. Karibu sana. Joseph, papa, kama vile nalipambia, babako aliacha kila kitu. Ndiyo. Aliacha mali, aliacha pia nini na nyumba hii. Na hii nyumba, ndio nyumba babako aliacha. Kama vile nalipambia, ukikuwa na shida, ukikuwa na tatizo, unaniita. Ndiyo. Na zaidi ya hiyo, nitapenda mbakie mumapenzi ya Mungu. Haa? Sababu baba yenu alikuwa mcha Mungu. Na sijui kama utakuwa na ulizo au pendekezo. Kwa sasa ulizo ama pendekezo hapana. Lakini tukikuwa na shida toka kwa telefoni tutamwita. Ndio. Dada. Papa, mimi niko na sina ulizo, soft tu tutakutafuta. Vile sikari kuna nimba papa tutakutafuta tupatie taka keke shows. Quelque chose ya Ya vous remercier. Remercie-moi. Mtoto, si taji malipo yote, tulikuwa marafiki basi, lakini haina haja kabisa kunipatie kitu kwa kuniremercie. Mimi kwa baba, na jukumu langu mimi ni kufanya kile kile. Hakuna lolote. Nashukuru sana. Ndiyo. Basi, mimi natakwenda kitu kile tuombe Mungu. Mungu baba yetu anaishi katika vilele vya mbingu. Tunasema asante kwa ulinzi na uchungaji wako mwema. Kutulinda na kutukinga. Natumana tunakia kuwacha wa watoto mikononi mwako. Wachunge na wakinge. Epusha hewa yote kinyume na utaratibu. Kwa uwezo wa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Ninajua kama utawachunga na utawapokesha. Kwa uwezo wa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen. Asante sana. Thank you.
Odi. Odi. Karibu. Karibu mama. Nashukuru. Mie sana nilikuwa na upiri pale. Kisi nilisema huko kaka manguletea kiti. Akaniambia sasa kiba na kuita, mimi mtu mwalita sikumfahamu. Akanipa tu address, nikaona nifike deja njoo hapa. Sijajua sasa kama ni wewe au hapana. Mama. Mie ndo nilituma bakuite ukuye kwangu. Kama unasikiaka batu banasema elombe mobali, elombe mobali, ndo siye hapa. Nilikusikilia huruma sana, imani sana. Unaenda unahangaika na jua. Eh? Wewe uko mama kabisa, unastahili. Sasa, mambo ya Mungu haitumi kwa kuvile. Ona kwanza gisi venye uko. Eh? Angalia kitambala kenye uko na vala. Kwanza muneno ya Mungu, mahubiri ya Mungu, unavala mangu kama hii hivi, mangu ya banaume, hata Biblia yenyewe. Eh? Ndio inasema vile, angalia Biblia yenyewe uko nayo. Eski ni Biblia ile? Mama, angalia mapapa yenyewe unavala. Eh? Utafa kutoka hapa pale inakukatika. Ah, nakusikilia imani. Unasikia mama? Sasa nataka kupenda ni usikilike humu. Uonekane humu, ujulikane humu. Kama unaona hawa makanisa yote iko naonekana hapa. Nisi hapa. Kama unasikiaka batu banasema elombe mobali, elombe mobali. Ndo si hapa. Batu bazito, batu bakilo. Mi sikuelewi. Siyakuelewa kabisa. Unasema kusikilika je. Au utanisaidia je. Pale ndo sikuelewi. Nikikusikia iko sasa vile unanitukana. Juu sikuelewi. Mama. Wewe una mtoto kidogo. Ushadielewa. Kuya nikupachie kizimba. Ile mambo ya mamishwari. Mambo ya mamishwari ni ya batoto kidogo. Sie tunakuwa nacheza na malinette. Mama, ukui. Takufanya uwe mtu. Sie ndo tunafanya batu. Ba pasteur ba batu ba julikane leo. Hapana mwile hali yenyu kwenda na lalamika mbarabara. Nani atakusikia? Kelele ya mamoto, magari, batu kupita. Mwenye atakusikia? Kila mtu yuko anajokipea makazi yake. Mzee. Kemewa kwa china la Yesu na ile majaribu yako. Mbona sasa nilifika nilikuheshimia? Nikakuona huko tu baba mzima. Ungali mwa ile maisha weye. Acha kusumbua batu ya Mungu. Acha kuangaisha batumishi ya Mungu kwa paisha madawa. Mimi siko panaka tena kunisimamisha na kuniambia vile vya vile. Kemewa kwa jina la Yesu. Na ningelijua kama wakati unaniita na njobi ungeniambia, singelikuya. Kemewa kwa jina la Yesu na ile majaribu yako. Kumbe ni wewe njoo nikalaka za kudanganya batumishi ya Mungu. Mwisho wako ni wapi baba? Mbona ulishateremuka? No kingaliki mbia dunia. Achana na maneno ya dunia baba. Ingine siku apana kunijongelea. Tena usinijongelee. Kemewa kwa jina la Yesu. Pepo ya bumaskini utarudi hapa bila kuitwa. Ushemize lule.
Chiquito. Baba yuko na moyo kabisa. Na baba ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa juu hii dunia ya leo
kwenye baba yetu si alikufiaka, si atakuwako. Kwenye alikuwa na vitu vyote si atakuwako. Lakini baba yetu alikufa, makuta ni ilibakia kwa banki. Yote, huyu baba anatupatia. Manyumba hii nyumba baba aliacha. Huyu mzee anatupatia. Kweli, mwe dunia leo kusini kana ijua. Mwe mgini akalimi. Vile baba yetu alikufa na ndio alikuwa rafiki yake karibu na machi vitu vyote. Ingawa mwingine hatungepata vitu. Dunia mzima kama uko batakatifu uni wa kwanza ndio uni asante uni mtumishi wa Mungu wa kweli na gisi hivi namuona mimi huyu pastor yes imoyo yuko nayo inawezekana batoto baki wenye alizala mapasha kwa na imoyo hapana kaka batoto wa pastor la pliva wanakuwa bilubi ile ni maneno ya batu maneno ya kuongea majorite aba ongokai batoto ba pasteur bana kuwaka bana kutulia sawa na imoyo na muona ubaba gisi yako inasikata ule aline wake anapasha kwa sababu baba mimi nitamwa aline kupitia ubaba ule fie wake bana unacheka ule nifurahisha kakai mwaka kukote uko na yumba yumba ndio muona aline Mise kuzunguruki niko choto naongea. Kaka, usisaulike kama roho ya baba yake, itakonjoka ya. Masimaka mtoto wa nyoka, ni nyoka. Uyu baba alizala Aline, njo baba yake mzazi ya Aline. Na Aline anapasha kuwa na moyo sawa baba yake. Hivi, nikuulize. We Aline utamuoa, juu matendo ya baba yake unaipenda sana, au unampenda tu Aline muoe? Nitamuoa Aline. Pitia bitu wenye baba yake anatufanyizia siri. Ndio kinafanya mimi nimwoe Aline na mimi donc nizalike mali familia ba Aline. Hapa. Mage pale utakao yao. Tusiwaje. Kaka, baba yake anaweza zala mwili. Mewezi zala huko. Wewe kama unampenda Aline, mpende tu mpendane na huko. Hapana kumwoa Aline juu matendo baba yake anakufurahisha. Pale nyo utakana kusia nje. Tuta nyoka ni nyoka tata. Mita wali. Saa, misi mbasi sina ta... Sina benta sema waka mwana pena kuwa. Ndiyo. Ushisauli kama akwa ya babaki ya wisi kuwa kwa ya nini. Ata.